kabisa. Umekucha kumepa mazuka. Kibs ati mchawi. No, pura Victor si mchezo hapa. Hey. Nakwambia kwamba tunakaribisha katika story kubwa sana. Kabisa. Ya vijana wa ghetto. Unajua vijana wa ghetto wanafanya nini? Nafahamu. Wanaenda kupale mjengo. Ndio. Wanataka kupata TV. Televisheni. Wanafanya nini? Wanasip pesa. Wanasaka do. Aha. Wanatengeneza inafika 16,000. Hey. Wanafika pale town. Ah. Hey. Waambie wanafanyika nini? Nakwambia nunua TV. Uh-huh. Anaingia anapiga 1212. Uh-huh. Machochoro. Uh-huh. Anaingia kwenye road. Uh-huh. Anapiga wa left right. Nakwambia pesa zinawaishia. Angalia maisha. Anavuka road. No, unaona anapiga pale kwa ghetto. Aha. Wanakuwa pale kwenye market sana. Ndio. Wanaangalia kwenye market pale. Uh-huh. Wanajaribu ku protect kwa sababu gani? Level ameishika. Kwa sababu mambo ni ngumu pale. Wezi wako na afko ningo. Wanataka kuona politics. Hey. Wanataka kuona World Cup. Ala. Na pia wanataka kuona nini? Kuona Rihanna akiimba. Ninakwambia pale kwenye ghetto wanatembea mtu wangu. Wanashika kitu. Wanakamata. Acha kwa ghetto. Holy holy. Alafu kitu kingine wanapenda mpaka order ya sukuma. Hey. Pale kwa market ili kufungua TV. Anapenya. Anapenya. Anapenyiza. Anaenda. Anaingia. Anatembea. Anaingia. Anaenda. Wanakwenda. Anawaambia vile TV ni mzuri. Anawaambia anataka kuona mpira. Serikali simpite. Nigeria simpite. Anasema ndio anaenda. Anakwenda. Anakanyaga. Anapenyeza. Anakwenda. Anapenyeza. Anakwenda. Anaangalia rai. Anaenda. Anapigwa simu. Amekuwa sasa, amekuwa celebu wa kijiji. Ndio huyo anatembea. Anapiga. Ndio huyo anaenda. Anapiga. Angalia. Ndio. Anakutana na watoto wa kijiji. Wanakutana na watoto wa kijiji anawaambia leo mkuje mkalie carpet. Mkalie carpet na msikojoe kwa kiti. Ni hao na anasoma mpaka receipt kuhakikisha kama keto ni jeni. Ni yake. Anafika kwenye plot. Wa plot pale. Anaingia. Anapenyeza. Ndio sasa. Anapenyeza. Kwenye plot pale. Ndio hapo. Mlangoni pale. Anajaribu kuambia kwamba karibu. Ghetto ni mambo ni mbaya sana. TV ya ghetto ni mbaya sana. Anaweza kuna kiwewe na kierele. Unajua wahenga walisema, chamelecha wahenga walisema, ukifika kwako umepata ni chako. Ndio. Ndio anafika kwake. Amepenyeza michochoro yote. Anaitoa TV. Anaitoa. Anaangalia. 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 Anaiseti pale kwa. Ehe. Vizuri. Anawasha pale stima. Alafu sikukua stima hakuna. Token. Kuna shida. Unaona nini? Ndio yule pale anaangalia. Anafungua mara ya kwanza. Anaangalia mara ya pili. Kijana wa ghetto. Ile ghetto. Watu wakunda waweze kupata hii. Wakare niweze kupata hii. Anaangalia stima. Anaangalia kwenye. Kuna mapozi pale. Anafunga mlango. Hataki majirani. Anakaa. Anapiga mapozi. Alala.